Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Siku ya leo nitakuwa nafanya kazi hapa kwa jikoni. Unajua kuna kitu nataka kutengeneza hapa, countertop. Na saa hii tumeweka mbao. Joi. Na hii ni mbao tu. Lakini nataka kutumia hii vitu yenye nimepanga hapa chini kutengeneza countertop ile mzuri kwa bei ya chini. So nitakuwa nafanya na ndugu yangu Enoch na pengine wengine watakuja kusaidia. Kabla tuendelee na video, kuna wengine wameulizia link inaitwa aje ya registry ile ya kununua gifts ya housewarming. So hiyo tuko nayo na hiyo ni kwa wale wenye wanataka kujitolea. So naomba tafadhali kama unahitaji kutusaidia mahali, kuna QR code ndio hii hapa. Unaweza scan kama unawatch kwa TV ama unachukua screenshot unaenda kuscan kwa simu, ama link iko hapa kwa description kama unahitaji kutusupport katika hii mambo. Tutafurahia sana, kuna vitu vingi tunahitaji wakati tumeingia kwa hii nyumba mpya na usaidizi yako itatusaidia mahali pakubwa sana. So kando na hiyo naomba pia mtusupport kwa kusubscribe, comment, like, share na acha Mungu awabariki. So mimi kitu nilitaka sana kwa hii counter, nilitaka kitu inaitwa marble countertop. So mtu akitaka kusearch Google, search marble countertop na utaona venye inakaa mzuri sana, ni ya kudumu, ni kama mawe, so ni mawe, so inadumu sana. Ukiweka sufuria moto juu haiwezi chomeka, ukigwara na kitu haiwezi gwarika rahisi, yani ni ile mzuri. Na shida ni pesa mingi sana. Yani hata ukiangalia pesa kidogo pengine ni zaidi ya $1,800, maybe zaidi sana hata kuliko hiyo, fuatana na nani atakuwekea. So nilitaka hiyo, lakini pesa hiyo ni pesa mingi. So mimi idea yenye nilitafuta idea ya kuweka tile countertop. Na hizi tiles hamwezi kuiona sasa, nitawaonyesha baadaye. Nataka kuwaonyesha venye nitakuwa natengeneza. Nimetafuta tu, yani nikakuwa na idea yangu na nikaanza kusearch YouTube, nikaona mwingine amefanya hiyo kitu. So nikachangia idea zangu kupiga design nini, na sasa nataka kuendelea kutafuta venye nitafanya. Sasa nimefikiria vitu vingi sana, nimenunua vitu na sasa ni kuiweka. So yani ni kutumia akili ili nipate kitu mzuri kwa pesa ya chini. So nafikiri process ambayo tutakuwa nayo ni hivi. Kwanza vitu yenye niko nayo hapa, kuna tiles hizi ndogo. Hizi ni ya backsplash, itakuwa inawekwa kando. Alafu hizi tiles kubwa, hizi ndio za chini na hizi itawekwa kwa counter. Hii inaitwa mortar, kuna grout na kuna matools ziko hapa ndani. Na hii inaitwa cement board. Lazima uweke hii kwanza ndio tiles stick. Bure haita stick kwa hii mbao. Na pia trim niko nayo nje. Na kuna trim yake ya kando. Kwa hivyo process itakuwa kwanza nitengeneze trim. Kuna kitu nitawaonyesha. Nataka hiyo trim ifanane fridge na stove, na inaitwa aje, brushed stainless steel. Niwaonyeshe karibu penye nakaa. So unaona hapa ni brushed trim. Nataka ikae namna hiyo, ita match kila kitu. Hata unajua hizi tumeziweka hiyo style ya brushed na microwave, kila kitu ni hiyo brushed stainless steel. Trim ambayo nilipata ni aluminium lakini haiko brushed. So nimenunua vitu ya kuitengeneza na nataka kufanya hiyo kwanza. Nitawaonyesha kidogo. Baada ya hapo inafaa tuweke hii cement board hapa juu na kwa ukuta. Alafu ndio tuanze sasa kazi yenyewe, kufix hiyo trim na kuweka tiles na kila kitu. So wacha niende niwaonyeshe hiyo trim kwanza, tuanzie hiyo. Sasa niko kwa veranda yetu na trim ambayo niko nayo ni hii. Hii itawekwa mbele namna hii. So hii mbele ya countertop itakuwa inakaa hivi. Tiles itakuja kufunika juu ya hii. So tiles itakuwa hapa penye vidole yangu iko ya hapa juu. Tiles itakujia hapo na hii mbele itakaa hivi. But shida yake ni rahisi sana kugwara, na ikigwarika haitoki rahisi.
Hii hata kwa duka penye tulinunua kama tayari imegwarika, iko na alama na zingine hazitoki. Na unajua hii huwezi badilisha rahisi, ikiwekwa imewekwa na sitaki baadaye kuje kuharibika. So idea nilipata ndio kitu ya kwanza ifanane, niweke hii style. Sijui kama inaonekana vizuri, but niko na vitu sanding discs special ambayo shida sijui kama inaonekana vizuri, but kwa ufupi ni kuchukua drill na kupiga hii kitu sandpaper yote ifanane namna hiyo. So hii karibu imeisha, imebakia kidogo, alafu hizo mbili bado. Hii ndio drill na kuna sandpaper special kaa hivi. Lazima utumie hii ndio ilete hii look. So kuna mahali kidogo hapa inafaa nirudie. Nafikiri huku ilikuwa sawa. Sasa kuna mahali sasa nimemaliza kupitisha hiyo, nafikiri iko sawa. Sasa kuna ingine nafaa nipitishie ile sasa ya high grade, ile ya kuismooth kidogo. Sasa acha niende nifanye hiyo pia. So pengine kelele itakuwa juu, lakini ndugu yangu haka ananisaidia hapa. So moja imeisha, moja ndio hii, ingine iko hapa ndani. Sijui kama mlisikia kelele iko. Hii imeisha kabisa. Hii imesuguliwa vizuri kabisa. Tumepiga sandpaper yake vizuri na huko mwisho tutaikata. So saa hii mimi nafaa niendelee sasa na hapa kuweka cement board. Inafaa kupima, kukata, kuifunga hapa. Ndio kazi sasa. Unajua mimi sijakuwa nikiwaonyesha sana kazi venye nafanya, kwa sababu nimekuwa busy sana. 39 inches na 36 sasa itatoshea hapo. So but round hii nataka niwaonyeshe vizuri sasa. Sijui nipendushe hii kamera, sijui kama mtaona vizuri. Kile hapo si mbaya. So leo nataka nijaribu niwe nikiwaonyesha 39 and a quarter hapo. Nikiweka 39 iko sawa. 39. Lazima ujifunze kitu yoyote. Lakini venye nimesoma, hii unatumia kisu kukata alafu pasue. So niko na utility knife. Hii ni mzuri kwa sababu unaweza badilisha blade zake. Unaweza toa alafu unabadilisha, ni kama wembe lakini ile mzito. So inasaidianga. Cha tuone kama itafanya. Bas, sasa acha tuone kama inaweza pasuka. Rahisi sana. Kumbe hivi vitu si kazi ngumu. Sikipasuliwa hivyo. Kujeni katie hapa. Bas, hii tutakuja kufanya kazi baadaye. Acha niweke hapa. Na hii kuna venye nafaa nikate, na hii sasa ndio itakuwako kazi ngumu kidogo. Nafaa nipime. Hii nimejaribu kukatakata. Kamera imepoint vibaya. Bas. Hii imejaribu kuingia, kila kitu iko sawa. Na hapa kuna mahali nafaa nikata hizi makamba kidogo, lakini bure imeingia. So saa hii kuna maskru. Hizi screw zake special na nataka kujaribu kuweka hizo. So hiyo ndio nitakuwa nafanya kwa sasa. Alafu nifanye hiyo yote huku chini na huku kwa ukuta. So saa hii masaa imeendaenda kiasi. Niwe sauti hapa kidogo.
Sasa tumeendelea vizuri, nimeamua kuendelea tuna simu maana shughuli ni mingi, kazi ni mingi na nataka kukiingiza hii kitu ikwishe leo. So saa hii tumemaliza kuweka cement board ya nyuma. Nafikiri unaweza kuiona hivi. So hii inafanana simiti na inawekwa na hizi maskuru, na hii ndio itasaidia tiles stick kwa ukuta. So hivi ndio tumeweka yote. Saa hii nimekuwa nikiandaa kukata trim. So hii ndio trim venye iko, hata saa hii kwa sababu niko na simu naweza zoom uone venye inakaa. So unaona hii inakaa mzuri, inaanza kufanana sasa kama hizi. Unaona hiyo na hadi nini fridge venye iko, nafikiri unaweza ona hiyo texture venye iko. So hizi ziko sawa. Sasa nataka kukata hiyo, kuifungia hapa, alafu kuendelea namna hiyo. So nilitaka kuwaonyesha kwanza kidogo, nisiwe naruka kwa video hadi mwisho. Ni venye sasa mkiona sichukui kila wakati, mambo mwenyewe kwa sababu ya kazi. Shughuli ni mingi. Kama ile wakati ilikuwa maasubuhi, saa hii ni saa 8:33. So acha tuendelee kukata hii trim na kuifix hapa penye inaenda, alafu tuone kama tunaweza jaribu kuweka tiles leo. So nafikiri kazi ya leo nimemalizia hapo na nataka kuwaonyesha kidogo. So ndio hii hapa. Tumeng'ang'ana, imetuchukua kwa muda kiasi, na tumemaliza. So unaona hii imeshikiliwa hapo hivyo, kuna glue tumewekea hapa ndani. Hiyo imeshikilia kwa mbao na kuna maskru sasa tumeziweka hapa. Ndio imeshikilia hizi. So hapa tutakuja kuweka silicone hapa ndani kwa hii gap pale, na kuna gap moja naye sasa tunatumia stove kuishikilia pamoja kwa sababu glue haijashika bado. Hiyo ishikilie hapo, lakini ndio line yake na inakaa smart. So kitu yenye iko hizi ni za kushikilia tu, kwa sababu wakati tutaweka tiles tunakuja kuweka inaitwa mortar yake inakuja kuwekwa hapa ndani, na hiyo ndio itazidi kushikilia hii. Hiyo itakuwa na nguvu baadaye sana, lakini saa hii tumeweka ya kushikilia ndio tuweze kuweka tiles. Tukiweka tiles, hiyo mortar pamoja na tiles itaendelea kushikilia hii trim ya juu. So acha niwaonyeshe ya mwisho. Ndio mimi niende sasa nioge na nitulie kwa leo. But inakaa smart. ni kazi imefanyika. Alafu tutakuja kuweka sasa tiles kesho, Mungu akipenda. So saa hii ni kesho yake, na nimekuja kuangalia kidogo, alafu ndio nianze kazi. So acha tuone kama ni ngumu. Imeshika. Saa hii unajua hiyo gum imekauka. Kuna gum fulani imewekwa hapa. Fikiri unaweza iona hapa ndani. So hiyo imeshikilia kwa mbao. Saa hii hata ukijaribu kuisukuma hivi haitoki. So kuna mahali hapa haikukuwa imeshika vizuri sana, lakini iko sawa, na hapa tulitega. Tuone kama itakuwa imeshika ama hapana. Imeshika vizuri kabisa. Sasa haitingiki. Inatingika yako kidogo, lakini sio sana. Iko sawa. Mungu ni mwema. So sasa nafikiri kazi ambayo inatakikana nifanye ni kazi yenye sitaki kabisa, lakini itabidi. Unajua mwanzo nilipiga design ya hii vitu. Unajua design lazima unakata mbao kwanza, hii mbao ya chini. Acha nipendushe tu kamera niwaonyeshe. Lazima upige hesabu ukate hii mbao kufuatana na urefu ya tiles, ndio? Na nikapima kulingana na hii trim, nikajua hii trim itawekwa wapi. Hii itakuwa hapa mbele, yani hii itakuwa mbele. Na kwa hivyo trim nilipiga hesabu itakuwa sio hapa, itakuwa kama hapa, si ndio?
Na kama trim ingekuwa inafika hapa, tiles ingetoshea perfect kulingana na venye nilipima. Lakini wakati tulikuja kuweka trim tukapata inaingia vizuri ikiwa inaenda hadi mwisho. So sasa unaona trim badala ikae hapa mbele, imewekwa hapa nyuma. Na kufuatana na hiyo, tiles sahi haiwezi ikatoshea hapa. Tiles ni pana. So kila tiles ambayo iko hapa inafaa nipasue kidogo, nipunguze kidogo kando kando kila moja. So hiyo ndio inafaa niamukie. Kabla kukoroga hiyo mota yake na kuanza kuiweka, lazima niende nipime na nipunguze kila moja. So hiyo ndio kazi yangu ya kuamukia leo. Na uzuri itafanya heri kupunguza kuliko kama ingekuwa mrefu hakuna venye tungeongeza. Sasa heri hiyo bado itaingia, lakini itanipea kazi kidogo. So acha niende nishughulikie hiyo. Hata sidhani kama nitachukua video hiyo. Acha niende ningangane na hiyo kwanza, alafu tuendelee na video. So hapa nimejaribu kukata hii tiles na nimetumia msumeno fulani ya grinder, na niko na ngine, acha niwaonyeshe. Kuna aina tofauti. Kuna ile ya kukata haraka haraka tu dry, na hii ni wet cut. Inafaa kutengeneza kwa grinder ikuwe na maji, kwa sababu hii ya dry imekata sawa but imekata rough. Na nilitaka tu nikate rahisi haraka haraka juu nyuma inakuja kuwekewa tiles zingine hapa nyuma na itawekewa silicone, so hii itafichwa. Ya ina shida, lakini hapa sasa nataka kupima hapa alafu kuikata na hii. Na shida hii ni wet cut, kumaanisha lazima ukuwe na maji, na mimi grinder yangu ni hii, haina maji. So hiyo ndio inabidi kutumia ujuzi. So tuko tunatafuta kutumia ndoo na hii pipe nifunge kwa grinder ndio ifanye nini? Maji dondoke tu, iwe ikidondoka hapo kwa blade ndio ikate vizuri na iwe na maji. So acha tuone kama itafanya. Nataka nipime hapa alafu tuende tujaribu kutengeneza kitu tuweze kukata sawa. So tumejaribu kupima hii. Nataka niweke ka cell tape hapa mahali penye nafaa tukate mwisho yake. Hii cell tape haistiki vizuri kwa tiles, but itabidi nisoe. Hii kwa kaunta yote nafikiri hii ndio iko na mambo. Juu kuna mbili inafaa iingiane hapa. Kuna ngine niligwara tiles kidogo hapa nyuma. Sasa nataka kujaribu tengeneze pia ikuwe hivi, na sitaki ipasuke vibaya. So hiyo ndio mambo. Lakini sasa inafaa, hey map, you have that wire? Kuna kitu inafaa nitengeneze hapa. Ama wacha nitengeneze kwanza niwaonyeshe. Kwa ufupi inafaa niweke hii iwe ikidondoka kwa grinder. So wacha nitengeneze kwanza alafu nitawaonyesha. So wacha tuone kama itakuwa ikidondoka sawa. Perfect. Hiyo sasa naweza iset venye nataka. Okay, so sasa nikiteremsha hii itaanza kumwaga maji hivyo kwa blade. Tuone. Acha nitengeneze. So nimepata ujuzi, hii kitu inafaa imwage maji hapa katikati ndio irushe kando kando. So na pia ujuzi nimepata sasa, kama hapa ndio nimepata inakata vizuri. So nataka nikate na hiyo style na nifanye hivyo. So wacha tuone. Hii kitu ime nini sana. So hii nimemaliza.
Niweke hii grinder hapa juu ndio wache kumwagika. Ndio juice yetu na imefanya vizuri kabisa. Naweka tu hii na inavuruta maji kidondoka. So, let's see, Nick, is it clean? There's definitely chips. Mbaya imepasuka pasuka lakini sio mbaya sana. Itafanya. Yes, chafurahia venye imepasuka. Sijui nijaribu nirudie. Acha nione. Maybe naweza rudia. I don't know. What do you think? Is it worth redoing? I don't know. It's pretty bad. It is. I'd say probably worth redoing. Wacha nijaribu. Water and going slower probably. Yeah, wacha nijaribu. So, hiyo ndo kusoma. Uzuri hii tiles baada itafanya. Nitafanya nini? Niko naweka tu line kando ya hii kidogo. Jubora niko na angle. Hata nikiweka hivi ni same. Haijalishi hata tunaweza kata tena mara ngapi. Bado iko tu sawa. So, tutaweka cell tape inafaa nikaushe. Hey Mom, can you get some paper towels please? Thank you. Tukaushe hii. Alafu kujaribu kuweka cell tape nikifuata hii line na kukata tena. So, nafikiri makosa penye ilikuwa nikijaribu kukata na ingiza hii kitu paka chini. Na hapo inaonekana. Na nafikiri hiyo ndio ilijaribu saa zingine nyuma inagonga na inapasuka. So saa inataka kujaribu kukatia hapa juu. Nione kama hiyo itatengeneza vizuri. So tumekata mara ya pili, wacha tuone sasa. Itakuwa sawa. Oh, imekuwa afadhali sana. Yeah, hii itafanya. That is much better. Kuna vidogo kabisa lakini sio mbaya. Hii sasa imekuwa mzuri. So, sasa ni kwenda kuingiza. Alafu nipime sasa ile ingine ya huko. Tuweke sasa. So, sasa nimemaliza kuweka hizi. Tumeng'ang'ana. Mama Chimi amekuja kuona. Mama Chimi, kucho waambie kwa watu. Kucho waambie watu hii counter ikoje? Counter iko sawa. Baba Jimmy ameamua ikuwe special. Ametumia tiles. Yep. Inakaa marble countertop. So, bado inafaa tuweke yote lakini hii ni kionjo penye imeshikana sasa. Hii. Kuja line sawa. Nimefurahia sana, ijaribu sana. Imekuja tu sawa ya kutosha. Hii imekatwa, so hii ni kona imeunganishwa. Mama Chimi wangu umechoka. Nje nimemtoa kwa nyumba. Pengine ako busy. Sasa nimefurahia venye inakaa. Hii sasa inafaa iende mpaka huko. Alafu tukate ya hapa. Alafu mambo sawa. So acha tuendelee tu na hii. Sitawabore tena, unajua kuchukua video saa zingine kama nafanya kazi ni ngumu, lakini wacha niendelee tukate na Enoch. Tusitaandika alafu tuone what next. Kazi ndio hii. Saa masaa kameenda kidogo. Saa ni karibu saa 5 na tunataka sasa kuanza kukoroga mota na kuiweka. Ona tu hivi yenye inafanana. Tumeweka dry fit confirm kila kitu imeingia. Kila kitu imeingia vizuri. So counter itakaa namna hiyo. Saa inafaa tukoroge hiyo mota na kuanza kuistick chini. Ready up, dump it in a little bit at a time. Hope anapenda kusaidia. Okay, keep going. Keep going. Got it? Just keep doing more, we need a lot. Sijawahi fanya tiles mimi, lakini leo ni siku mzuri ya kujifunza. Sasa acha tujaribu kwanza. Nafikiri kwanza ni kuweka hii. Nafikiri ni sijui kama ni nyepesi, but kwanza ati unaiweka iingie ndani kabisa.
This should go in. Good. Now, how do we know how thick we want it? That's what the notches are for. So, kwanza nimetandika hiyo iko sawa. Sasa inafaa kupima zile size ambaye inafaa. So unaona hapa haijafika. So inafaa ni jaze hapa vizuri kiwango yenye inafaa. Alafu ndio pia nipake kwa tiles ati, lakini I don't think I'm going to do the back of the tiles. I think it'll be fine. Yeah. It's for a counter. Sijui kama itasumbua, lakini acha tuone. Okay, sasa tunataka kujaribu kuweka, na uzuri ya tiles ukiweka na uone haijaingia venye na unatoa na unaweka tena. So I'm gonna need spacers ready, and I have gloves, which is gonna make it difficult to do that, but it's okay, we'll clean up later. Okay, let's go. Okay, then we want spacer. Okay, where's the cat claw? Okay, spacer. Gloves inafanya inakuwa ngumu. Okay, spacer. Okay, I think that's where I want that. This here isn't quite right, so I need to get this out. Sasa naona imeingia. Hii kwa baadaye kuweka grout, lakini naona hii si mbaya. Nimejaribu na tutajaribu kuendelea sasa. Acha niweke sasa ya hapa. Kazi imeendelea vizuri. Sasa ni wakati wa lunch. Nafikiri tulipata machangamoto moja mbili. Moja ni usafi, inamwagika chini na inaharibu sana chini. So saa hii ndugu yangu amekuwa akiweka makaratasi chini, na hii nimemalizia hapa na hapa, na nafikiri hii inakauka kwanza ndio nikuje kujaza hapa baadaye. So unaona hapa itakuja kujazwa, hiyo iko sawa. Here, don't touch it. Nope, we'll wash it off. Don't touch. Nimekuja sasa kuguza. They're spacers. They keep it the right distance. Watoto unapenda kujua, lakini sitaki aguze iharibike. Hizi saa hizi zimeshashika kiasi, nafikiri hiyo haitingiki, lakini haka kadogo haka kana yumba kuliko zingine, lakini si mbaya. Nimefurahia venye imekaa sawa. Nafikiri imeshika vizuri. Hii ni tulitangulia nayo ndio hatukuweka vizuri vile. Tumekuja hatukupaka nyuma yake kwanza, na tulitumia knife nyingine, trowel nyingine. So hizi tumeanza kujifunza style nyingine mzuri. So nafikiri hizi ni afadhali, but hii nayo ilikaa imeshika sawa. So nafikiri sasa ni kwenda kukula, alafu kuja sasa baadaye kumalizana hapa. Alafu ndio Mungu akipenda, kama hizi zitakuwa zimekauka ya kutosha, tunaweza anza kuweka nyuma. Hiyo nayo ni kazi nyingine. Kazi imekuwa mingi. Sasa ni saa ngapi? Sijui kama mtaona, saa 10:22. Ni jioni. Sijakuwa nikichukua mavideo sana. Unajua mikono inakuwa chafu sana wakati. Hii ni baada ya kuosha, na imeshakuwa hivyo. So tumeshughulika hadi tumemaliza. Hii sasa ndio
step ya leo. Kesho bado kuna kazi, but sasa ona tu hii. Hii ndio sasa inakaa marble countertop. Hivyo hizi trim zimeingia, bado kujaza hizi na grout, inaitwa grout. Na pia kwa ukuta sasa hii ndio backsplash kaa hivi. Kuna vitu kidogo tu, kazi kidogo kama kukata hizi mbili, alafu pia kuweka grout ndani ya hizi, inaonekana ndani na haifai. Inafaa ijazwe flat na vitu ya white. Alafu kuweka kama silicone hapa kando na hapa hivi, silicone ijae hapa. Na rudisha stove. Ndio mambo venye iko. Niashe hii taa ya microwave, unaona backsplash. Ni smart. Hizo ni tiles kama za glass na iko na style yake. Hii yote ni kutumia budget. Mama Chimi wangu, unaonaje? Kwa sawa? Mama Chimi ana microphones kama atasikika vizuri. Natumai mtamsikia. Chimi naye amekuwa kwa usafi sana. Yaani hivi karibuni inafaa tuingie kwa nyumba. Mungu akipenda. Si muda. Aka smart, Mungu ni mwema. So nafikiri kwa leo nitawachia hapo. Inafaa niende nioge. Leo tuko na mkutano wa maombi, so inafaa kuoga, kujipanga na nikule sapa nini, alafu tuende kwa mkutano wa maombi. Lakini kesho nataka kuendelea na hii kazi ya kuimalizia. Pia inafaa tutoboe hapa kwenye sink, itakuwa naye inafaa ikauke tu kabisa. Kesho nikuje na grinder na nikate hapo. So acha kwa leo iishi hapo. So niko hapa na Mama Chimi wangu. Mama Chimi wangu, mambo? Chimi yako kazi ana time ya video ama? So sai tuko kwa usafi. Sai kabla tuweke grout, niko na hii grout ya kujaza matundu hii. Inafaa kutengeneza usafi. So hii itajaza huku yote, lakini lazima tukuje kuisafisha yote hadi na kando huko. Mama Chimi wangu, mambo? Sasa tunasugua. Mama Chimi yako pisi. So inafaa tutengeneze tu yote hizi masimiti. Kama hapa nimesha sugua kwanza. Hapa bado unaona imesimama hapo. So inafaa nitengeneze. Mimi nifanye hivyo, Mama Chimi akuje kuisugua na kupanguza na maji. So wacha tuendelee. Watoto nayo wako kazi yao. Cynthia kazi kusungusha tukiraka na kuimba. Right, Cynthia? Your job is just to twirl your towel and sing? You're cute. Wacha sisi tuendelee. Sasa tumemaliza usafi yote, nimeweka masel tape. Ndugu yangu alikuwa akisaidia huku nje kusafisha vitu, tujipange kuweka hiyo. Sasa karibu imeisha. Naona kama hapa kando nimewekea masel tape. Sasa ni kuweka grout. Sasa nafaa kwenda kukoroga, alafu kuanza kuiweka. Kuweka ni rahisi nafikiri. But sijawahi. So unatumia tu hii iko na kitu kama cushion hivi. So unaweka na unapanguza tu ndani. Ijae, ikauke kidogo, alafu kuje kutumia maji na hii kuitengeneza ikuwe smooth. So hiyo ndio process. Hiyo ndio itakuwa kitu ya mwisho kwa hii. Alafu nikuje kuiwekea silicone kwa makona. Alafu baadaye vitu ikikauka nikuje nikate sink hapa. Sijui silicone nitaweka baadaye, naweza weka pamoja na sink baadaye. Alafu mwisho ni spray hii kitu, inafaa kuosha hii na kuispray na clear coat. Niko na special clear coat, sijui kama nilikuwa nimewaonyesha. Ndio hii hapa. Hii ni kama ya magari, ile yenye wanafunikia rangi ndio isiguarike vibaya. Ni 2-part. So unatobolea hapa na ukoroge ndio uweze kuspray sasa. Na hii ni special juu ni 2-part. So ni ile ngumu, na ukisha koroga uko na 48 hours kuweka, bure itaharibika. So hii inafaa tukimaliza hii counter yote nikuje nisugue hii vitu vizuri, nioshe vizuri kabisa,
alafu niweke hiyo itasaidia ishine, isichafuke haraka na isigwarike rahisi, ikuwe ngumu. So ndio process. Nikimaliza hiyo vitu ambayo nimetaja, tuko nimemaliza kila kitu. So tujaribu tuone hiyo grout kama itawezekana. Nafikiri kabla niweke, niwaonyeshe mara ya mwisho nikizoom. Unaona hapa ndani inaonekana vibaya kama kwa hizi matundu hizi. So unaona hapa, kijaribu kuonyesha hapa ndani, unaweza ona weka kidole, unaweza ona hiyo iko mashimo. Weka hapa, unaweza ona hiyo kwa mashimo hapo. So inafaa kujaza yote. Hiyo ndio tunataka kuweka sasa. So sisi tumetengeneza hapa, tumetayarisha kukata sasa. Sasa hii shimo yenye iko hapa imepimiwa na hii cell tape hapa. Hii ndio inafaa kukata na kutoa. So grinder tuko nayo hapa na maji yetu iko. So acha tuanze. Nafikiri atachukua video kiasi, pengine atahitaji kunisaidia baadaye. Hiyo kiteremusha hivi na inaanza kumwaga. So tumemaliza kukata. Chafu hapa kama yote. Kujaribu kutoa kidogo, ndio tujaribu kung'oa hii kitu. Okay, there we go. Sasa kujaribu kuona kama inaweza kongwa na itoke. Use a Sawzall blade. Yeah, we could, but there we go. Bas, ndio hii. Okay. Mimi nimejaribu kuweka singa hapa, kumbe sikupima vizuri. Sasa lakini uzuri nilipima ndogo, so itabidi nirudie kukata hii ya hapa kando. Nipanue hivi kidogo, alafu tuone. Acha nifanye tena. Bas, sasa wacha tujaribu tena, tuone kama sink itaingia. Okay. Nafikiri nafaa tu kukunja hapa kidogo. Perfect. Not bad. Si mbaya. Mama Jimmy, unaonaje? Sawa. Hii unaweza penda? Hii ni deep ya kutosha, si ndio? Ndio tulikuwa na ngine hii na nikaambiwa hii ni fupi sana. Haiwezi tosha vyombo mingi. Sasa nimeleta hii. Mnaonaje? Sasa hii ndio style. Sasa venye hii iko, unajua tuliruka kwanza kuweka hizi. Tufanye hii kwanza. So sasa hivi venye tumemaliza hii, tunaweza enda sasa kuanza kazi ya kujaza hapa. Sasa hapa kwa singi ndio imeisha ama hiyo nayo unajaza kando kando? Ni hii ndio inafaa tufanye ya kando kando sasa yote, alafu ndio baadaye tukuje kuweka hii. Sana. Imekuja smart. Acha ni songe mbali niwaonyeshe. Ana tu venye imeingia hapa. Smart. Kwa sawa. So, wacha tuendelee na hiyo kazi. Acha niwaonyeshe penye tumefika. Fanya kazi muda saa ni saa 6:45. So, muda imepita, saa ni saa ya lunch. Hii inatulia kwanza. Zingine zimeshapanguzwa mara ya kwanza kama hii. Sawa, inakaa bado imechafuka, inafaa kuendelea kuiosha hadi hii vitu yote itoke, lakini zingine bado hata haijapanguzwa mara ya kwanza, inafaa ikae. So sai kila kitu imejazwa, hizi mitaro ama sijui nini hizi gaps zimeshajazwa zote, lakini hii
bado haijaoshwa. So tutawacha iendelee kutulia kama tunakula lunch. Mama Kimi nimepiki yako Rolex, alafu baada ya hapo tuendelee kufanya kazi. Ndio hii Rolex iko hapa. Tukule lunch. So sasa ni usiku. Tumezoona huko nje ni giza. Kuna kazi tulikuwa tumefanya na naweza waonyesha saa hii. Hii nilikuwa sijachukua video vizuri, but unajua ni aluminium na spendi ama staki igwarike. So nilisugua tena, nikaiosha vizuri na nikapaka vitu special. Sasa pengine ijakauka vizuri, itakuwa imekauka vizuri kesho. Nakaa mzuri. Unaonaje? Ni fancy. Sasa ilibidi kuweka makaratasi kila mahali hapa. Bora ujaribu usigware kwa sababu ijakauka vizuri pengine kesho. Lakini unaweza feel, unaona kama hizi naye inakwanga imefunikwa kitu, si chuma tu bure. Sasa hata hii sasa unaona ina shine. Sijui kama itaonekana hapa. Sio mzuri, ndio hiyo. So nataka saa kutoa makaratasi yote, alafu niendelee na kazi nyingine. Nataka nijaribu niweke sink jioni ya leo, ndio kesho asubuhi nipate kama imekauka. Hiyo ndio kazi nataka kufanya leo. Mama Chimi, utakaa na mimi? Yeah, sawa. So watu wa Papa Chimi, mimi niko hapa saa hii, niko peke yangu. Kina Mama Chimi wameenda juu. Saa hii imagine saa 3:31 ya usiku. Hao walienda, natumai watoto hata pengine wanalala saa hii, hata sijui Mama Chimi, lakini pia pengine anaponyesha simu. Nimeng'ang'ana na hii kitu hadi nimemaliza. Niliamua niweke sink, lakini zaidi ya kuweka sink nikaweka silicone yote. Tunataka ikauke kesho, tukue tu kwa usafi na mambo ya kumalizia nyumba. So nafikiri countertop ndio hii ndio final sasa. Nafaa kuweka sink na nini, pengine nitachukua video kama nimeshaweka inaitwa aje hiyo tap yake na nini, na sijaribu hiyo kesho. But sasa na hii sai silicone hapa kando iko silicone, huko nyuma kwa ukuta nimefunika yote hadi kwa kona na silicone yote. Naona ndio hiyo kazi kwisha. Acha nichukue video ya mwisho leo. Okay, sasa countertop ya Papa Chimi na Mama Chimi. Imekuwa kazi kweli, lakini nashukuru Mungu imekamilika na ni mzuri sana. Nimefurahia. So fikiri watu wetu, wacha nimalizie hapa kidogo na niende kupumzika. Nitawaonyesha kama tumeshamaliza kila kitu, tumekisha stove na nini, waonyesha vile nakaa. So niko hapa na Mama Chimi wangu. Mama Chimi yako anakulako. Tumefanyanga kazi, tumefanya usafi kwa hii nyumba na tumeweka kila kitu. Nataka kureveal sasa kitchen ya Mama Chimi inakaaje. Umeifurahia? So ndio hii ndio final kitchen sasa penye nakaa, na ni beautiful, si ndio Mama Chimi? Beautiful kama Mama Chimi wangu. So tungali tunafanya usafi tumefanya mingi. Ile ya kwanza saa hii ni kumalizia. So unaona stove imewekwa mahali pake, na hii vitu yote imewekwa. Faucet nimeweka. Kuna vitu kidogo inafaa kumalizia, lakini hii ndio main sasa. Imeisha hivyo. So nimefurahia sana penye imekaa. Hii kuna ya clear coat, hii saa ni smooth, inakaa vizuri sana. Na hii silicone iko nyuma, maji haiwezi ingia huko nyuma. Vitu ya socket hizi nimeziweka zote. Saa inakaa mzuri, mambo iko sawa. So nafikiri video itaishia hapo. Na wakumbusha tafadhali mtu support, kama mtu anafeel kuguzwa kutusaidia na housewarming,
na hiyo link itakuwa hapo kwa description. Unaweza enda kuangalia, alafu muone kama kuna kitu mnaweza kutubariki nayo kwa hii housewarming. Kando na hiyo, naomba subscribe, like, comment, share. Sisi tunawapenda sana. Bye.